Mungu wa Israeli, Mungu wa Yesu Kristo, awe Mungu wetu katika Mwenyezi Mungu Baba wetu, Mfalme Mungu wa milele, haleluya, tunakuja mbele ya macho yako kwa tarehe hii ya leo kuomba msaada wa neema. Bwana, watu wanaweza kutuacha, lakini ubaki wewe upande wetu na sisi tubaki upande wako. Wale waliokuacha tunawaombea, uwajalie neema, wajue ya kwamba kukuacha ni kuachana na uzima. Wakutanane na wewe mara tena katika umwaka. Mungu, uokoe wengi waliokata tamaa, uwasaidie Bwana, uwasaidie Bwana, wajue ya kwamba ungali na unaweza kutusaidia katika mahitaji makubwa. Siri za maisha zinajulikana na wewe. Kwa jina la Yesu, ufungue siri zile ambazo zimefichwa kwa faida yetu tupate kuzijua, na zile unaona hazitufai kwa lolote uzifichi. Bariki hili jamaa lote. Amen. Mungu awapanue zaidi mwaka huu kuliko mwaka huu. Maneno haya tunayoyasoma Mungu.
taifa Bwana. Fufua Kongo Mungu wa neema. Fufua ili jimbo letu. Fufua mji wa Bukavu. Fufua viongozi wa nchi yetu. Fufua rais wa nchi. Gouvernement ifufuke. Sena ifufuke. Parlement ifufuke. Assemblée provinciale ifufuke. Gouvernement provincial ifufuke. Mairie ifufuke. Quartiers ifufuke. Jamaa za Wakristo ifufuke. Na kanisa.